Boda boda na bajaji wote wanakudai wewe. Boda boda na bajaji wote wanakudai wewe. Boda boda wote bajaji wote wanakudai wewe. Boda boda na bajaji wote wanakudai wewe. Nasema na wewe dada wa mjini, mashauzi nje ndani unalala chini. Boda boda na bajaji wote wanakudai wewe. Mungu nipe mia donza nihangaike nalo, usitaki kunipa fisadi nuli kama huyo asokuwa na haya. Nataka nimuulize mdogo wako bado yupo? Habari zenu? Mdogo wako bado yupo? Hayupo. Kana mdogo wako chini umuonye. Maswala ya kutembea na mume wangu sitaki. Sitaki tena sitaki. Tena ushahidi uwapo? Kama utashindwa kumkanya, sisi walimwengu tutamfunza na tutamkanya. Kana mdogo wako chini mwambie ajifunze kufua kwa sababu kufua hawezi. Sijui atumia sabuni ya jamaa, maana chupi inanuka jamaa. Mungu nipe mie fisadi nuli nyie. Msokuwa na haya. Na kuheshimu tena kuheshimu. Na kuomba. Kana mdogo wako chini umwelekeze. Masuala ya kutembea na mume wangu sitaki tena ukome. Sawa? Au ndo namfundisha ukaba mdogo wako? Ukuta au ndo namfundisha mdogo wake ili akajiuze mpate hela ya kula. Dada usokuwa na haya wewe. Sio hivyo kushuka kama tembele kuongeza damu. Una haya wewe. Una haya Fisadi nuli wewe, asidi wa motoni, fisadi kiwembe wewe usokuwa na haya. Mwenye nchakali unakata huku na huku. Sura imekupooza unajifanya mpole kama gimbi analala bondeni. We dada. Dada, kana mdogo wako chini umfundishe. Ndoa inauma. Ndoa inauma vibaya kama hujawahi kuolewa. Kwa sababu ya sudi ya kuolewa huna, bahati ya kuolewa huna, ndio maana karibu ndoa za watu. Sasa koma. Sawa? Mfundishe mdogo wako. La sivyo nitamfundisha. Nyo. Muone alivyopoa. Kaa ujua mgonjwa. Uongee na huyo kizomo wako akome kuchukua mabwana za watu. Siku yake utakuta tumekanyanga tumekatundika huko mtaloni. Acha naye itakumbia message send ishakufikia. Na sitaki ugomvi na wewe, sitaki kugombana na majirani, naomba nikae kwa amani nitulie kwenye ndoa yangu. Nimemaliza. Wewe! Kazi unayo. Love me boss. Piano pekee. Usiache roho yangu. Alikuwa na majumba, magari, majina, lakini mavazi ni ya kawaida. Viatu vilichoka, kofia ya kijana, akaficha tajiri ndani ya sauti ya uta. Mpaka kufikia kesho biashara inatakiwa ianze mara moja. Kama ni Mbeya biashara inatakiwa ifanyike, kama ni Morogoro biashara inatakiwa ifanyike, kama ni Shinyanga, Iringa biashara inatakiwa ifanyike. Tumekuja kufanya kazi, tuchape kazi. Kutokuwepo kwangu ofisini sio ndo nyinyi kuwa kuna legelege kwenye kazi. Hiyo sitaki jirudie mara moja. Na muache mara moja. Nazungumza tena, sitaki ijirudie. Sasa maana yake ndo nini? Tunakuja kufanya nini hapa ofisini? Mmesoma, mmekuja hapa kufanya kazi, fanyeni kazi. Yaani mpaka msimamiwe. What for? Alafu bosi jana nilikuwa Ndo haya nayoongea. Tumezoeana sana. Eti Mr. Genius. You're talking about a private issue. Samahani bosi. Alafu sijamaliza. Ni yule tukielewa. Monica, hakikisha mafaili yote unayapitia vizuri. Utaniletea ofisini leo nipo. Na masaa 3 tu hapa. Ni assign upya. Pitia vizuri mafaili yako. Uyalete hapa ofisini.
Karibu. Samahani bosi. Mimi nilikuwa naomba pindi unapokuwa unatoka ungemwacha mtu kukaimu majukumu yako. Na ukiangalia Mr. Derrick ndio mtu wako karibu sana, mara nyingi anajua wapi unakuwa. Ila kwa sisi wengine huwa tunaongopewa tu juu ya safari zako. Na ndio maana wakati mwingine tunakosa kabisa maamuzi sahihi juu ya bidhaa zinazotoka na zinaposafirishwa sehemu husika. Mtarifanyia kazi. Nafikiri ofisi yangu kwa sasa iwe ya kusafisha tu, na kama ilivyo awali wewe ndo utakuwa unasimamia majukumu ya ofisi yangu. Sawa? Na mambo mengine nitafikiria na tutafanyia kazi. Alafu ni swala la muda tu. Kuna majukumu yangu mengine nafuatilia huko. Huenda baadaye nikaleta mradi yakinifu. Sasa ninavyoona hivi mnalegalega kidogo, mnanivunja nguvu na moyo. Au tubadilishe watu waje watu wengine. Hapa. Mr. Derrick. Naam. Vipi? Anything else? Nothing. Nakuhitaji usini. Hakikisha unaletea mafaili. Goodbye. We. Kibena, mwisho wa ubaya ni aibu. Siku utakapokuja kutambua thamani ya muda ulioupoteza juu ya ushenzi unaofanya, utakuja kugundua kuwa kumesha kucha, na utagundua kuwa majuto ni mjukuu. Asiyesikia la mkuu uvunjika guu. Kwani kuna nini dada? Kuna nini? Unauliza kuna nini? Kwa sasa ninachosubiri kutoka kwako mdogo wangu ni ugonjwa tu. Na ukiugua, mimi nitakuuguza. Kwa sababu wewe ni mdogo wangu, siwezi kukuacha. Na ukibeba mimba pia nitailea. Kwa sababu mtoto hana hatia yoyote ile. Mtoto ni malaika. Kiangalia kama mazuri. Hivi unajua ile siku tulipokutana nilikuwa naangalia sema huyu jamaa hivi nimemfananisha hapo. Eti naangalia vizuri kumbe ni wewe boss. Bada. Na kama kaida yako ilivyo. Wewe unavyojua tu kutukolomea sisi wafanyakazi wako. Na sasa boss, hivi unahisi kweli yule mwanamke ni special kwako kama unavyosema? Maana wenzetu wao wanabadilika kutokana na mazingira. Siku akija kujua kwamba wewe ni mmoja kati ya matajiri wakubwa sana nchini hapa kwetu, na baadhi ya bidhaa zako anazitumia kila siku, uhisi kwamba atakuja kubadilika? Maana mimi nahisi kwamba hayo ndo mabadiliko yenyewe yanapoanzia. No. Najua kwamba sisi binadamu hatujakamilika. Na nahitaji muda sana kumsoma yule mwanamke. Lakini labda nikuondoe shaka. She is perfect for me. Na nitakujumuisha na kwenye huu mchezo, maana ni mfano kama wa filamu hivi. Unahitaji wahusika wengi ili kukamilisha hii hadithi. Sasa wewe unapenda sana wanawake wewe. Sasa so na kukaribisha kwenye huu mchezo unaanza kunivuruga na mimi. Maana yule ni beautiful woman. Kwa hiyo wewe ondoa shaka ndugu yangu. Alafu
Haya ndio mambo. Unaona unafanya na mimi mpaka naingia kwenye mfumo wenu wa kupiga story. Hebu nenda kaendelea majukumu yako ya kazi. Asante bosi. Karibu sana. Bosi, nilipata email kutoka kwa mkoa wa Morogoro kwamba kuna mzigo wanahitaji niwasafirishie. Kwa hiyo nahitaji sahihi yako. Tuweke skana, basi kesho nifanye safari. Sawa. Nitamwachia kila kitu Monica. Sawa. Kila kitu Monica wasiliana naye ili kesho wewe uweze kuwahi asubuhi mapema upeleke hiyo bidhaa, lakini usichelewe kurudi ili kuna safari nyingine. Ukirudi utaikuta unatakiwa uende Kenya mara moja. Sawa. Nitajitahidi kuenda na muda. Kazi njema. Asante. Nafikiri kuna Mr. Clamvevo anahitaji mzigo. Mr. Clamvevo, KP, wana Donta, Shadow Master, Baba Asma. Yes, Baba Asma alinipigia anahitaji mzigo. Okay. Mama, nyamaza, acha kulia, utaumwa kichwa. Unajua umelia muda mrefu sana. Naumwa kichwa mimi. Shabani, nimechoka. Nimechoka maisha haya. Shabani, mimi nitamkosea radhi. Haki ya Mungu na mtume, mimi nitamkosea radhi Shabani. Mimi naomba Shabani acha pombe. Tangu ya mchezo kaiba yote 200,000 ndani ya mnashi 10. Nakunywa pombe. Sina hela mimi. Basi mama, nyamaza basi. Basi huenda hajazitumia pesa zote, atarudisha. Sawa. Hawezi kurudisha Shabani. Hawezi kabisa. Ameshalewea pombe. Mtoto yule nilimzaa mtoto gani? Nimekosa nini kumzaa mtoto kama yule? Babake ilimuua hiyo pombe, kapoteza maisha kwa sababu ya hiyo gongo alikuwa yamunguza mapafu kafa. Shabani kamlisi babake kunywa pombe. Mume nimekosa na mtoto namkosa, na kibaya zaidi kienda mojitahidi kutafuta maisha, yeye ananitia hasara. Usiseme hivyo mama, kikubwa tumuombee. Usiseme hivyo mamangu. Basi nyamaza. Unajua wewe ni mtu mzima mama, utaumia unavyolia muda mrefu. Pole. Ndugu zangu, vipi? Mbona mmeka kinyonge? Chupa moja imeisha jamani, eh? Vipi? Wewe mwanangu Madobe, acha tu mwanangu. Apeche ya lolo tumemwa. Tukimbize mdogo hicho kimoja, si unaelewa? Apeche ya lolo Madobe anze click nimefika. Mwacheni zenu bwana, unakaa na walimbo kama hivi. Glasi moja. Mwagizeni bwana, eh? Agizeni. Wewe mwanangu Madobe, una hela sio? Tunayayusha tu hapa. Kijana, nimejaa leo. Nina hela ya michezo. Kwa hiyo lazima tuichezee, tuimalize hapa, eh? Agizeni bwana. Mama Musa, leta hapa mbili. Na mimi nige 3. King of the Jungle. Wewe nipishe hapo, mimi nikae kati. Mtoto mzuri kaa hapo. Mimi nikae kati. Eh? Changamka eh. Hello? Mama Musa. Huyu mimi nitakuagizia kombola kama Lailaki. Leta 2 na mimi niletee 3. King of the Jungle. Madobe on the creek. Madobe on the hair. Tajiri. Tulika kinyonge sana. Tajiri. Unalo. Tajiri. Tajiri bebewe bwana. Tajiri bwana wewe. Mama Musa. Awakisha lete mambo. Mama Musa lete.
Tajiri kapoa. Wewe kwa nini unaweza nikamaliza mambo yangu hapa hapa? Mpulize. Tajiri hana baya wewe. Naomba. Mimi leo siko sawa kwa kweli. Ngoja niende nyumbani nikachukue ile TV yangu nikauze ili nipate hela ya mchezo. Wafikiri mimi nitalipa nini? Sina shilingi 10. Mtu kinangombolea chake. Sawa mama, hamna shida. Naona chakula akijabaki kingi, kwa hiyo utaendelea wewe basi kuuza hapo. Haya mama, pole. Naam kipenzi changu. Niambie. Naam kipenzi changu. Niambie. Hivi unajua kama mwanamke wako amekuja pale na kichupi changu mkononi amemtoa dada yangu? Wamekuja pale wamemchamba, wamemnyamba dada yangu. Dada nimerudi nyumbani dada yangu ananisema. Kumbe unajua wewe una mke. Wewe umekuja unifuata mimi wa nini? Nisikize Kibena. Mimi kiukweli nakupenda sana wewe kuliko hata wewe mke wangu. Yaani kwanza yule mwanamke yenyewe mimi simuelewi. Yaani sijui hata imekwaje mpaka nimemwona namuona ana maneno kibao. Kwanza sijui ana mapepo, sijui ana kitu gani. Kwa hiyo nisamee tu kwa alichokufanyia, ila naomba tusifikie huko, tusiachane. Mimi nakupenda sana Kibena. Hey! Mapepo. Ukitaka nikusamee, nipigie magoti. Uniombe msamaha. Kwa hiyo nikikupigia magoti unanisamee? Piga magoti. Chakupigia magoti. Wewe nakuja bwana, nimekwambia. Hebu nisubiri huko. Mimi naenda narudi. Nisubiri. Wewe vipi? Wewe naye vipi demu wewe? Wewe chukulia mimi nafagilia mapenzi. Mimi sifagilii mapenzi wewe. Mimi bado mbichi avalipo, bado kigoli. Wewe mimi nafagilia mapenzi. Koma. Sikuone tena unanishobokea. Eti no, tuondoke wote. Uondoke na nani? Mimi bado mtoto wa mama nakaa kwetu. Ungekuwa na geto hapo saa. Leo kali. Jamani Madobe. Kataka kumsola hii mwana. Hii mwana naye kalema. Kasoro miguru kaibana. Jamani Madobe. Kataka kumsola hii mwana. Hii mwana naye kalema. Kasoro miguru kaibana. Ngechanua tu miguu. Shabani angepenya. Jamani Madobe. Hapa kama nimetoka Morogoro na Mwanza. Kumbe hapo. Jamani Madobe. Hapo. Namkumbuka mzee Madobe. Rest in peace Faza Madobe. Yale ukali. Faza, I appreciate you. Kunywa na wewe uenjoy. Kunywa na wewe ulipo chini hapo ufurahi Faza. Yale ukali. Kunywa na wewe uenjoy Faza. Mwanao nimelisi kipaji chako na enjoy mpaka siku na mimi nitakapokufuata wewe uliko. Nimeenda na vina hapo. Alafu nawaambia wasanii waandikie nyimbo hawataki. Shoga yangu niambie. Wewe tena. Shoga yangu nipe umbea. Hivyo huwezi kukaa ukatuuza kichwa chako kwenye kazi zako? Hili siwezi kuacha lipite shoga yangu. Siwezi. Hivi mambo ndio kwa alipokuja?
Umeona alivyovaa? Mama ya nywele zile hazifai. Eti anafuatilia mradi. Mradi gani yuko vile? Kachakaa, kaparara, kapauka. Nguo zenyewe alivyovaa Mungu wangu. Lo! Yaani nilikuwa na mzumu, nilikuwa naye makini na muangalia mama. Wewe, hivi unajua ndio Mchaga kwanza mbea? Kaisha kuambia anafuatilia project yake. Wewe unachotaka hapo kukijua zaidi ni nini? Suruali yake, wewe mpenzi wake. Wewe unataka nini kingine hapo kwa bosi? Kwa hiyo mama leo unanikataa? Shoga yangu. Unamjua bosi wako, bipolar yule. Na hapa amekwambia na masaa 3 dakika 2 yuko hapa. Naomba kafanye shughuli zako. Leo hiyo uko busy. Haya mama, naenda, asante. Uwe na kaba mtoto wa kike. Love me boss, piano pekee